ya Kenya, ili adui asiingie katika nchi yetu ya Kenya. Majambazi wakitokea, king'oro kwa maaskari. Kila kitu kitokea, maaskari anakaa na bunduki kuanzia asubuhi mpaka jioni, aweki chini. Maaskari wengi mashingo zimelema. Unajua Mr. Speaker, kama unashindangu kibeba kitu mzito, lazima upande mmoja italema. So askari wengu nakuta anatembea akilalia mbavu. Hakuzaliwa hivyo, ni bunduki imefanya amekuwa mlemavu. Huyu askari anakula pesa kidogo. MCA mwenye anaongoza tu watu na kutembea 300,000, MP 500, ukieka marupurupu anaelekea milioni moja. President mwenye akukaa tu na kusaini miswada ikikuja ya ujinga 1.2 ya mboa kini. Spika Wetangula mwenye paka amepigwa na bibi. Amuta amepigwa na bibi, ujue makofi. Paka akaenda akaripoti kwa police station. Angalia huko achana na spika. Mr. Speaker, Ruto alisema ati yule jamaa alipigwa na bibi anaweza kutuongoza. Yaani mimi ni Rokanga, nipigwa na bibi, nichukue gari aina tai, aina pressure, nikimbize mpaka kwa polisi. Nimeenda kuripoti bibi yangu amenipiga. Are you mad? Mr. Speaker Wetangula anakula 1.2. Atukukaanga tu kwa kiti na kusema order. Hiyo tu. Anakula 1.2. Askari mwenye anangoja Wetangula kumprotect pale, mbunga asimfikie. Mtu kama Bobo Wino ameenda karate training. Ukikaa mbaya na kunyongoa. Wameweka masajenda atamu. Huyo sajenda atamu kama pesa yake ni mingi, ni 40,000. Wetangula ndio huyo amegonga milioni moja. Niambie hii Kenya inaenda wapi? Mr. Speaker, tuelezane ukweli. Wale vijana ambao wanatamani uskari, wache kukua na akili kama ya kuku. Tamani kazi ingine. Askari sio kazi. Hiyo ni laana. Maaskari wengi hawajajenga. Wengi hawana mabibi. Utalija nini bibi? Mshahara wako ninakuja 3,000. Bibi anataka always, anataka kikamata, anataka suruali ya ndani, anataka nguo ya nje, utampea nini? So wanakaa kutongoza wasichana wetu huku nje. Na tumepitisha, tukipata askari anatongoza demu huku nje, tunapiga. Aowe. Tunapiga. So Mr. Speaker, nikimalizia, hii Kenya mahali inaenda, haiendi mzuri. Iwezi kuwa Kenya iko mahali pabaya na watu wanaongezwa pesa. Hiyo haiwezekani. Na hiyo ni kama kuchipu ini maandamani yendelei. Kwa sababu nyinyi mnasema serikali haina pesa na mnaongezea watu pesa. Kama ni kuongeza pesa, waongezee maskari pesa. Na si ati na watetea juu ni wazuri. Hao watu ni wanyama, ni wajinga na ni wapumbafu. Wakishaenda huko training, ndio uliona Mr. Speaker, askari hawana nguvu. One on one askari hawezi nipiga. Wanakuja wengi. Ushaiona hata askari wawili wapige mimi na wachafua? Hawezi. Lazima wakuje wengi na bunduki tena. Lakini ingekuwa mzuri, Ruto akitaka hii kitu kujua maaskari wake wako na nguvu, ambie maaskari waweke bunduki kwa store. Raia pia waweke masimu kwa store. Tukutane CBD. Maaskari wavae uniform yao tu ya kawaida. Na sisi raia tuvae raia yetu. Tutengeneza ring. Na mimi wanipee pungei. Nianze na ye. Wanipee pungei. Mwanze na ye. Nikimaliza na pungei, walete huyu anaitwa nani? Kome. Mimi sasa na dini na wakubwa. Nikimaliza Kome, walete Kindiki. Nikimaliza Kindiki, waniletee huyu Mworia. Ndwale, nimalizane na ye. Hawawezi nipiga mkono bwana. Mimi ni Mluya nafinya ugali. Mangumi naweza tembea. Ujuzi yote natoa. Acha Mungu. Maaskari hawana nguvu. So Mr. Speaker, inji yetu ya Kenya iko mahali pabaya. Na mimi kama Nurokanga, hawa vijana, unajua Mr. Speaker, kumbe wananijua. Ya mwisho
Thank you Mr. Speaker kuniambia malizia malizia nikimalizia tena. Ya mwisho kabisa nikimalizia ndio nikuheshimu Mr. Speaker umenipea nafasi. Hawa vijana wa Gen Z wamekuwa kiniulizia kila mahali. Nimekuwa kule Kinyata kama nimeenda kuona kijana yangu. Nikakutana na kijana mmoja alipigwa risasi kwa miguu. Amefungwa hiyo bandage. Ananijua akaniuliza Ukanga, tunakutamani kukuona kwa maandamano au kujangi kwa nini? Tutakupatia protection. Nikamwambia bro, nikaapa na mgonjwa. Mtoto wangu akaapa ndio maana nimekolo off maandamano kidogo. Lakini hawa hii ni timu ya Raila Odinga second 11. Kuna timu A ilienda retire. Sasa baba akaleta timu B ambayo inaitwa Gen Z. Venye alileta MDD ikaenda bench. Sasa kuna Gen Z. So mimi naambia Gen Z, mimi niko kwa roho. Kwa roho niko na nyinyi pamoja. Lakini kimwili niko kwa nyumba. Makofi, makofi, makofi. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie watu waendelee kunisupport kwa sababu nimetoa till. Hiyo ndio namalizia. Dili ya mtoto na changisha pesa ya mtoto ya matibabu. Na kama unataka kunisupport wa Kenya wote, Kenya yote na watu wa nje, till ni 45 42 254. Kiniekea hapo kitu kidogo, mimi nitashukuru. Tushugulikia huyo mtoto apone. Dili namba ni 45 42 254. Na nilisema hivi Mr. Speaker, kama huyu mtoto Mungu atamchukua, basi mimi kwa siasa nitaondoka kabisa kwa sababu nitakuwa mtu bure. Sasa hii nahitaji usaidizi. Wakenya wananiangalia tu, wengine wananitusi. Watu mtoto akishakufa ndio unaona mwanasiasa ameamuka na milioni moja, mwingine ameamuka na 200, mwingine na 1200. Nilisema kwa tuko na bado narudia kusema, huyu mtoto kama Mungu atamchukua bahati mbaya, yule mwanasiasa anaweza niruhusu anichangie. Ni wanasiasa wangapi? Wawili. Watatu. Mwanasiasa wa kwanza ni Babu Owino, amesimama na mimi governor 2027 hapa Nairobi. Babu Owino amefanya kila juhudi kunibaia dawa, kunibaia chakula, kila kitu. Babu Owino, yani babu ni kama baba yangu kwa nyumba. Sasa na niko na Waluya wako hapo mbele, wako si ati sina Waluya, wako wapili. Wapili ni Makarena, yule Makarena yule wa Meru amesimama pia na mimi. Watatu ni baba yangu wa siasa, mnamjua, Jacob Raila. Raila Amolo Odinga. Hai. Walikuwa nataka dawa chupa tano, akanitumia 50,000. So hao ndio watu naweza ruhusu kama mtoto atapotea wanichangie. Lakini hizi mpweka zingine zikae kando. Saa hii mimi naitisha usaidizi, hakuna mtu hata anashughulika. Kongole kwa Babu Owino. Mungu akubariki na Mungu akutende mema. So tili yangu ni 45. Na nyinyi watu wa media muweke hii kitu bwana. Mtoto atakufa na mko hapa. Hatu mnakujaga content. Okay, okay. So huyo mtoto akienda tili ni 45 42 254. Kenya mzima. Majina inatoka Nuru Maloba Okanga. Thank you very much. I love you Mr. Speaker. Yeah. And God bless you.